Sasa ndo zinashikana na clouds. Clouds. Mimi nilikumbuka ni clouds. Clouds kupomba na. Kula. Na si clouds ni natoa mvua. Maji kuna nini? Kuna ocean currents. Kuna happening kuko. Last breeze na last breeze. Sea level. Hiyo ndo na maji. Kwa on a hot day, maji ita evaporate. Alafu isetro. Uniambia skills zake. Ni umeona mishtuka topa kanda yako? Unashtuka nini? Nilikuwa na expect hiyo ball iende mbele walai. Nazi umeona mishtuka hapa kanda yako? So guys, we are watching a movie and these guys think wanaweza to interrupt anytime wanaona iko right for them. But she's got a solution. AKS Sammy. Hi. You actually might keep on us. Sammy, you know that. Sammy, you know that. Can't afford to pay for your care, and you really can't. Oh, no. What did I mean? Yo, still, I still get lost. I don't know. Sure. Yeah, oh, what are you? Press on that, Wait. Hi. Afro plus food. A friend. Best part ati imefika huko. Nini afu nikifungua iko huko? Ukifungua? Ukitolewa hii si inafika huko. So toko kitembea kwa imetolewa ama? No. Mbona mtu hii? So tuseme basi huko umeketi kwa mat mtu anaweza ifunga anaweza jifunga. Nimeifungia kwa mlango ya gari ilikuwa tu nje na hapo. Tunafungua shule. Sasa kuna watu tunawahurumia. Mbona unanihurumia? Wewe tunakuacha. Utaitwa na tena next lini? Akilia. Naona kwa vlog. Eh, Butros. Oh, Sami, tunakuhurumia pia. Mimi anajali. Eh, wewe utaitwa na tena lini? Rongai. Huyu atakuwa. Oh, huyu anaenda na sisi. Alisema amechoka anaenda kwao. Oh. Asiye kuita. Rongai simalizi ni moja. Watu wawili ndio watakuwa left out, si ndio? Watu wawili, huyu na huyu. Walete hiyo present yao. I love you, my baby. Sio ni mimi ningesema. Sami, funga macho. Akiwala ni kitu poa, wallahi. Funga tu. Eka mkono. Vibrator. Usha aje haraka aje. Kwani najua aje ni vibrator. No, ni balloon. Umisi wewe. Yeah. Hata tapigwa picha ndio utoe baba. Mbona iko na dick? Hadi iko na head. Unajua traffic imefanya? Wewe mwenye amefanya? So watu tufike part yenye Samuel kwa nataka. Okay, Sami pasua. He's gonna be pasua but hey, see money. Mimi atafa. Ah! Shika press, shika press. Acha kufinya ita mas. Wati batu. Grace ni mzuri. Unapita na Grace corridor. Corridor.